sini bro. Let's go. Laptop paper. Cheki lapi mwana kwekea bro mwana tunasumbwa na leila. Na si nimekuwa nimefunga nimekuta imefungwa nisho. Siki ateka wako baleni. Na si na nilitia yako mtu wangu poa. Oh, ndio nataka tukae hivi ndani. Kwa nini unataka tukae? Sasa wewe ni ngozi yetu ya jua. Wewe ni aje?